pasta, gua pata. Tu mahaga tini apa pata. Yo, zip no pata, masha shula. Aku nanti campur dua. Aku nanti dua minta. FCS ke kau payah. FCS ke kau payah. Politician no payah. Upalak no payah. Marwana tu na paya, paya. Ajinda tu paya, paya. Makram no paya, paya. Hi tu tumbaya, paya. Lura no paya, paya. Hi tu tumbaya, paya. Marama no paya, paya. Hi tu tumbaya, paya. Marapa tu haya, haya. Hi tu tumbaya, paya. Marapa no paya, paya. Hi tu tumbaya, paya. My MJ to a higher, higher. Hito to mbaya, mbaya. Wakisikia wanakwaya. Nijana tu ndio nilikuwa na kitu jo. Saina tembea buda jo bila viatu. Angalia mass destruction imetumaliza jo. Nauliza wapi ndatoa meda tena. Nauliza wapi ndapata ganji tena. Ka job yangu yangu imeshageuzwa jobless. Singe juanga jwenye niko na shika jaba someday watanigeuza nikue though less. Oh man, mjani kata akili. Wanasemanga world don't break a nigga, just make a nigga. Na try to figure out vaja natoka easy shida. Nikijaribu kupull trigger ndia wajinga ufika. Lakini bado mwerevu umeusi kama kamusi sikiza. More pain, more gain, na train brain ku maintain. Wache ufala, sala ala, siyezi tembea na akala. Ni check next na toke na matimba na shilingi na siringi. Yeah. Fungua mlango ya lori jumindi okerori. Na wamoda kushinda shiro. This story I'm a warrior. Okay, skiza. I'm a warrior. I'm a warrior. I'm a warrior. Hey, ni I'm a warrior. Toka na roya na kamo pendi basi soria. Don't worry, akuna goria. Basi hogia ni kafara si zangong. Let a disaster ni kake ingong. Dirty ladies wanna vua matong. Africa niko home, huku ndiko na belong. 6 million ways to die. Choose one, uko na gun, utablast. But how long you gonna last? Think fast, na let a gas. Simple as is, don't move me. You don't know me, homie. Hey shaggy na saglongi bagi. Nika Juliani ni ite babi. Utakuwa nane ombe mema na nisha sema. Kwa MICC yezi hema. Na do mob yo nipate dema. Bila ja, jana ninge lalanja. Na look through the windows na toa smile. Birds kwa sky, ziki fly. High ndo mi ustay killer time. Ina ni keep away from crime. Hizi ni time, zaku wise na future. Na wengi wame die ushajuliza why. Especially ma Islanders. Poverty na crime, violence imechukua life za ma innocent. Ni hard to tell, walk your high table. Kumbuka kuna youth ako unable. Imebidi ni kue rebel na system juu ni kama devil. Politics imekama na mantics za kutrick brain. The end my youth wana die in pain. Mita zimeja vifo na mada. Kwa veranda, tunabaki tukiwanda. Mbona maisha blanda. Aski, mbona maisha blanda. Aski, walai, walai. Mbona maisha blanda. Aski. Mimi kila kitu namuongeleza tisiki. Ule pala na meyaje. Nita kokoto. Andasa mejaja. Ule jamaa, ibu yu koti meja hiyo gari. Venye meja hiyo mwashi kama unaiona. Andasa mejaja. Sama badu iko mbali. Mana mzani nini? Mimi ni watiaji. Mimi ni mtiaji. Amelipa gari? Amemwambia imwage hapo chini tu. Na gari amelipa? Unataka kutumia kifaa kuchukua hii mchanga? Tumia kifaa uchukue. Tumia kifua uchukue saa hii. Tumia kifua uchukue. Gava inatuhanda, hata kama tukukanda, bado siti na slanda, wanaita mahasla nation, but tunaparara sana, ukicheki situation, unuona benyo wametuhara sbana, tunashindo tutenda wapi, mafala na mafamily, kila mtu anajijali, lakini jali ni ajali, imesha happen na sisi wote tuko hapo kama mapuppet, nicheki vizuri kwa sababu mimi nakaa bila uzuri, walisha tugeuza wauni na lazima sahi itabidi jo tumewapararisha hata bila sabuni, yeah, ni kugumu. So ngoje niende nikidemandenga basi ndio nataka kuzipeleka na ilori. Leo sija kuja na ganji yote, sina kitu.
Nakumbuka mother akini show. Kuna vita inaendelea, kuna jama ako safe anaweza escape. Hii ni game ya life. Nina live kuwinji tuki lose tuna die. Only the strong wanna survive. Nime arrive na my new rifles. Siku kuwa mimi nikafunzwa na my elder. Cheki sasa venye wametupa kani kama peda. Yo, hii situation ni gwan. Sika fan venye wase wameangaika mitana. Kuna watu wanafikiria easy my story. Individual person in this situation ataku grab hizi shake zote atoewa residence wote. Watoto wanakaa vitongoja wana maji. Watu wanafukuzwa aji nikawa juu aji. So now blame the sinners ama my politicians jo. Madon ama ghetto sufferers. I don't know why hizi vitu zio ni haribungi akili sili. Mimi nafikiria venye napata ganji lakini wananirudisha chini. Why not? Why put the blame on me, man? Me just a regular resident. But after two evidence, when you show up in me, kosea, adi mbele ya saja, mi sinanga ja. No come on, ni geuza, wanadhania. Yo, jinga zao, watani uza. The black sun, niko strong, still moving on. Yo, suna jovako ni kuzitafuta. Sina kitu. Sasa nini, genje utaichukua mangabi? Mimi kuna notisipapata mtu wa 15 na ndani ya zaiweka pale. Sini kuna gari. Sina gate. Mzizo milango mbili. Ndoko manawata sina haraka na kipata kuna mtu anafika bei poa tuwezi uza tu kila kitu wa sara. Labu tena mina enda kupai gate do me 30,000 na mbiza yangu 12. Ta beba napeleka huko. Ah, wasi hapo tuwachini showbiz. Niache showbiz basi. Sija pata mteja. Ikikosa ndio nasema. Kwa kina genje sasa, hiyo genje bado za kusaidia. Baya jiste. Mimi hata miti 10 nilikuwa nichukue. Lakini nikaona acha nisi make deal. Ndio niambia wewe unataka pesa ngapi? Labda asizi make deal kwa kiasi sasa. Kwa chapali. Alikuwa amekubali kutoa miti 8 kama vile nilitolea. Mm. Ndio tulikuwa tunamaliza tu siku sawa. Waone hao warembo ndio mlipo? Sijaona na tafuta siwaone. Okay. Mimi ushindwa ngo nani ndio bingwa juu anytime ghetto youth anajaribu kujiraise kuna a big foot in Indonesia you down the cast tool history am warrior hey am warrior yeah until you to prove could do something dio along what a come tagging your life ni yakupa from na ku fill in the gaps na ku weave through the traps. Hii kitu imefanya tunakaa ni kama full ni cheki base hapa ndio kejani. Last night nilikuwa na sleep on my bed. Government ime spread over ni kaa shetani. Okay, under my roof najua bado niko na big dream still najua nita win even though amenichapa. Time ni saa 7, sijawahi give up na live up. Kwa hii ghetto najua nitatoboa. Kesho ni cheki, nimetoka kutreki jo, hata marodi siendi tena. Juu venye wamenifanya lazima nitie bidii, inabidi kila pande mi kukaza. Walidhani enda baki nimewaza, bukumbe ni macho mulifungua saa ni mwangaza. Kitu na nishangaza ni ati hata mumkate mkono ghetto youth bado utoboa kwa hii vita. Licha ya kunifanya nikae nikaa mwizi, mi ndo yule bado umeku vitu easy. Squeezing na hii akili, sildi, urathene ndarudi chini. Ndatoboa hata unifanyie nini. Sawa, santu. Mugole, wapi urumani. Tomu utu, dongwanti ya bini. Yanaventi ya kimumi ya mwana. Dongwanti ya bini. Mia ute, dongwa fote, mia ute. Mia ute, mia ute. Mia ute, mia ute. Mia ute, mia ute. Mia ute. Ndei kukula kweli. Eh? Kukula nini? Mimi niko nimejua nakupatia tu hiyo dawa. Nashukuru basi. Nakupatia ile nipe punch. Nimepata za banki mimi sina maneno. Tuna hivyo. Je. Mwenye inchi, mwana inchi. Mimi ni nani?
wana inchi, wenye inchi. Mini nani, niko wapi, na so daily ni sake shilingi, nijenge kitu, wanabomo wa daily, na shindo form ni gani, ha? Ponsa, kuna gari, squeeze, uteki salamu, uteki salamu, uteki salamu, uteki salamu. Best wish, sponsor kufu, but, liye mbwata, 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 jishi but. Kama ni best wish, kama ni sponsor kufu, best task. Salimiaga watu, kama ni pesu wish, kama ni sponsor kufa, pesu tas. Okay, Mr. President, tell me how you gonna rescue our resident. Evidence ni hakuna mtu altupa ata court order, sa tunaka disordered, disorganized nation. Now this na hizi track, fuck this system. Mwana muna wache wakaaji wakawamejipanga na wana masiasa, munakula siasa zenyu juu ya meza. Bigi, Mr. Bigi, ukikula hiyo shilingi unadhanenda kaa wapi? Mi mtani sina pakulala, na kanika chokora sasa lala, kila kitu sina. Wananitanga sina juu nimebakishwa na kauchi. So, muta nipea masoso ama hizo mavotes nizitupe. Mbaka unakata Senta Borot, shugli mbaka unakata, shugli mbaka unakata, shugli mbaka unakata Senta Borot, shugli mbaka unakata Senta Borot, shugli mbaka unakata Senta Borot, shugli mbaka unakata, shugli mbaka unakata, shugli mbaka unakata Senta Borot. Cheki mberere imebeba hardcore, nae kadere amekula patko. Buda tukowera tunasere sere, mboka imeiva tukicheki mawezere. Tabia ni nazo ni za msafiri, mboka nasaka nazipata vihangiri. What kind of babare, step to my lane na kupiga bare dharari.